السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، nalianzia jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye Mwenyezi Mungu ametujalia kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiyo mfalme anausimamia uhai wetu usiku na mchana. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwake ndiko tutarejea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendeye mwalimu wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale Waislamu wako tayari kufata mwenendo wake hadi hiyo siku ya malipo mazuri. Ya Allah, nasi tunakuomba tufate mwenendo wake hadi hiyo siku ya malipo mazuri. Allahumma amin, amin, amin. Ndugu zanguni Waislamu, tunaendelea kukumbushana kunako ukumbusho wetu mdogo wa kila mara. Leo ukumbusho wetu tunakumbushana, wengi katika watu wamekula hasara katika neema hizi mbili alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni neema zipi ametupa Allah, neema mbili ambazo tunazifanyia michezo? Ndugu yangu Muislamu, neema ambazo Allah ametupa, as-sihhatu wal-faradh. Neema hizi mbili Waislam, tuziangalie vizuri. Neema hizi mbili ametupa Allah, neema ya afya, neema ya wakati. Tuangalie hizi neema, ndugu yangu Muislam, mimi na wewe, hasa katika mwezi huyu wa Ramadhani na miezi mingine. Ndugu yangu Muislam, Allah ametupa neema, tumeudiriki mwezi wa Ramadhani. Mimi na wewe tujiulize, mangapi tumeshayatanguliza katika hizi siku ndogo zinakimbia? Ni kiwango gani cha Qur'ani mimi na wewe tumejitahidi, ama ni ibada gani ambazo mimi na wewe tumezifanya ambazo hatukuwa tunazifanya ingine miezi? Mimi na wewe ni juhudi gani tumeifanya katika huyu mwezi wa Ramadhani, hizi siku ambazo zinakimbia? Ndugu yangu Muislamu, neema ya wakati na neema ya afya tuiangalie, ndugu yangu Muislamu, na tuchunge sana neema hizi Allah ametupa. Ametupa neema hizi, lakini tuziangalie, ndugu yangu Muislamu, neema hii ya afya. Kuna watu wamelazwa hivi sasa, wamelazwa katika vitanda vya mahospitalini, wanatamani waje wachukue hata siku moja waweze kufunga siku ya Ramadhani, lakini hakuna fursa hiyo, wamelazwa katika vitanda. Kuna watu wamelazwa makaburini, ndugu yangu Muislamu, wanatamani waje duniani wachukue siku hii moja tu waweze kusali rakaa mbili ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini fursa hiyo tena hakuna, fursa hiyo tena imefungwa kwao. Mimi na wewe, ndugu yangu Muislamu, tuchunge sana afya na wakati. Afya na wakati. Wangapi leo wamo katika ndani ya mwezi wa Ramadhani lakini hawafungi, ni wagonjwa? Lakini Allah, mimi na wewe, bado anatupa siha nzuri, afya njema, tunashindwa kufanya zile ibada ambazo zinatakiwa. Ndugu yangu Muislamu, wakati, mtu anakwambia napoteza wakati, nacheza karata, nacheza kisoro, nafanya gemu, nacheza gemu zangu. Ndugu yangu Muislamu, acha muda huyo, chukua muda wako wa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Muda wa gemu weka pembeni, ni muda wa wewe kujirejea na kuangalia muda wako kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, ni mangapi tunayo leo maradhi yanatukumba, maradhi ambayo yanayotukumba? Ni muda wa mimi na wewe tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani, tukilia, ya Allah, tuondolee maradhi haya, ya Allah, tunusuru na maradhi haya, ya Allah, katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani. Lakini fursa hiyo hatuioni, ndugu yangu Muislamu. Tutakuja kuikumbuka kama vile wengine wanavyoikumbuka wametutangulia mbele ya haki.
Ni muda huyu mdogo ndugu yangu Muislamu nakupa fursa hii, thumma la tusaluna yauma idhin anin naim, tutakuja kuulizwa katika neema hizi ametupa Allah subhanahu wa ta'ala. Neema ya afya utaulizwa mbele ya Allah, nimekupa afya nzuri ya miaka 40, umeitumia vipi neema yako katika miaka 40? Nimekupa wakati mzuri katika miaka 40, vipi wakati wako umeutumia katika miaka 40? Lakini ndugu yangu Muislamu, zawadi hii yametupa Allah ya Ramadhani, wallahi ndugu yangu Muislamu, chunga afya na wakati, tutumie muda wetu, tutumie afya yetu kwa kufanya ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kusimama kunako swala za usiku, katika kumlilia Allah, katika kufanya zile juhudi za ibada ambazo anatukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuzipatie fursa hizi, kwa sababu muda unapokwenda haurudi tena. Ndugu yangu Muislamu, ndiyo fursa ya mimi na weye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili na sisi itafikia tutajutia huyu muda ambao tumwemo, kama vile wengine wanavyoujutia muda huyu. Ndugu yangu Muislamu, huyo ni ukumbusho wetu wa leo ambao unanifanya mimi na weye tukumbushane kunako mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili kesho tusiji nasi kujutia muda huyu ambao tunaupoteza ndani ya mwezi wa Ramadhani. Acha michezo ndugu yangu Muislamu, rejea kwa Allah, weka kila kitu pembeni, weka michezo yako ya karata, weka michezo yako ya kisoro, chukua muda wako, huyu ni muda wa mimi kurejea kwa Allah. Chukua muda wako, huyu ni muda wa mimi kutoa machozi kwa ajili ya Mola wangu. Chukua muda wako, huyu ni muda wa mimi kutumia afya yangu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ndiyo wale watu wametangulia mbele ya haki, wanatamani fursa hii irudi, lakini haiwezi ikarudi. Na mimi na wewe tutaitamani fursa hii, na haitorudi kwetu. Ndugu yangu Muislamu, tuchukue faida hizi za kuweza kutumika na Allah subhanahu wa ta'ala, kutumika na Mola wetu ambaye anaisimamia uhai wetu, Mola wetu ambaye anaturuzuku fursa hii ya kuwa katika mwezi wa Ramadhani. Ndiyo tufanye ibada zetu ambazo zitamridhisha Allah, na Allah tulipe kwa huruma wake. Ndugu yangu Muislamu, Ramadhani hii, tizama siku ambazo zinavyokwenda, nini tumetanguliza mimi na wewe katika hizi chache siku tu? Tumetanguliza nini? Qur'ani tumeisoma, tumetoa sadaka, tumekumbuka wengine tukawasaidia. Ramadhani inavyokimbia, ndugu yangu Muislamu, chukua fursa yako ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Bila kusahau ndugu yangu Muislamu, elewa ni mwezi ambao Allah ametupa zawadi kubwa. Zawadi hii wengine hawaipati, wagonjwa wanashindwa kufunga, wale ambao wamo katika mashimo ya kaburi wanashindwa kufunga. Neema hii mimi na wewe tutaikumbuka vile vile. Ni mimi na wewe kukumbuka neema hii na kuitumikia neema hii, afya na wakati ametupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, jipatie zawadi hii ya siku 30 au siku 28 za mwezi wa Ramadhani, ambazo ni siku Allah anatupa tuchume mazuri na tuchume mengi zaidi kunako mwezi wa Ramadhani. Na kukumbusha ndugu yangu Muislamu, tumika na Mola wako ambaye ndiyo Mola wetu anatusimamia uhai wetu. Tutakiane mazuri. Mwenyezi Mungu tunamuomba atukubalie ibada zetu katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani kwa huruma wake. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kufata mazuri na kuwa mbali na mabaya ndani ya mwezi huyu wa Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuzidishie uchamungu, tuweze kuupenda na kufata mafunzo ya mpenzi wa Allah mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu yangu Muislamu, hii ni fursa ambayo najikumbusha mimi na weye, wale ambao wanaona fursa hii ndipo pale mauti anasema kala rabbi rjiuni, kala rabbi rjiuni, mola wangu nirudishe, mola wangu nirudie, nikafanye yale mazuri ambayo nilikuwa nayaona nayapuuzia. Muda umekwisha ndugu yangu Muislamu, hii ni fursa ya mimi na weye
turejee kwa Allah ndani ya mwezi wa Ramadhani, tutakiane mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.